Kwa yule ambaye ana ugonjwa wa kisukari, ule unaitwa kwa Kifaransa na Kiingereza diabetes, ni vizuri kusikia video hii. Na labda si wewe, ila unamjua mtu ambaye anasumbuliwa na ugonjwa huo, basi sikia na umtumie video hii. Jina langu ni William Muyuku na ninakaa hapa Toronto, Canada. Dawa hii ya kisukari kwa kweli, wakati nilikuwa nikifanya research zangu, wakati nilipoipata, nilisikia roho inauma kidogo, kwa maana ugonjwa huu ulimsumbua mama yangu sana. Sawa gisi maandiko matakatifu yanasema, my people perish lack of knowledge. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Majani haya ambayo yanatunza ugonjwa wa kisukari, ni majani yanapatikana fasi nyingi sana huko nyumbani, Kongo, Burundi, Rwanda, Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zingine za Afrika, yako fasi yote. Kwa ugonjwa huu nitatoa dawa mbili. Hizi dawa mbili nilifanya research zangu na nikakutana kama hizi mbili kwa kweli zinatumika. Na dawa ya kwanza ni majani ya mti wa hembe. Yametumiwa sana na wa China na hata watu wa huko South America kwa centuries kwa kutunza ugonjwa huu wa kisukari. Na pia wameitumia kwa kutunza hata ugonjwa wa pumu, ile inaitwa asthma. Sasa hii inatokeaje? Kwanza, dondo young leaves, lefe jene za hembe, linaweza kuboresha uzalishaji wa insulini katika mwili wako. Zaidi ya hayo, pia huongeza usambazaji wa glikosi ambayo husaidia katika kuleta utulivu wa viwango vya sukari katika damu yako. Juu ya dawa hii, nita explain kidogo hii nini, insulini ni nini. Insulini ni homoni ambayo inadhibiti kiasi cha glikosi katika damu. Sasa ukosefu wa insulini husababisha aina ya ugonjwa wa kisukari. Na ni insulini hii ndiyo inapatikana sana kwa majani ya hembe. Matumizi. Unachukua majani 10 au 15, unatia kwa chungu, unatia sawa lita 2, 2 litre za maji, unapiga haya maji mpaka gisi yanatokota, sawa dakika 30, sawa 30 minutes. Yakishaiva hivyo, unayatoa, unayatia fasi nzuri, mpaka unayacha yalale hivyo mpaka kesho yake usubuhi. Unaweza kukunywa sawa vikombe hivi vya chai, unaweza kukunywa sawa vikombe viwili au vitatu kwa siku. Ni vizuri kukunywa ile ya usubuhi, ni vizuri kukunywa kama haujakula kitu kingine chochote. Unatumia kikombe cha kwanza usubuhi na kingine unaweza tumia mchana na kingine unaweza tumia usiku, au unaweza kutumia vikombe viwili kwa siku, nikisema usubuhi unapoamka na ingine usiku mbele uende kulala. Na unafanya hivyo kwa miezi miwili, unajipimisha, utakuwa nafuatilia ukijipimisha uangalie kama kuna change yoyote. Miezi miwili, ila inatakika miezi mitatu. Na kumbuka, unapashwa tumia majani ya hembe yale ambayo hayajakomala sana. Sawa gisi, mnaona hapa kwa picha. Kabla ya kutengeneza dawa hii, tumia kwa siku ya kwanza. Ile ambayo itabakia, kama una fridge, unaweza kuichunga kwa fridge. Na unaweza kuichunga kwa siku 4. Ila kama hauna fridge, unaweza kutafuta nafasi kwa nyumba, fasi ambayo iko fresh, kwenye itabaki kwa baridi. Na kama haiko kweli kwa fridge, ni vizuri uichunge kwa siku sawa 2. Kabla ya hapo, haitakuwa tena vizuri, ni mzuri kutengeneza dawa nyingine. Sawa gisi, niliposema mbele nianze video hii, nitawapea dawa mbili leo. Na dawa ya pili inaitwa Costis Igneus. Costis Igneus, ila walipea jina nyingine ambayo haiko complicated sana.
Inaitwa mmea wa insulini. Mmea huu wa insulini unapatikana sana na unapandwa sana huko India juu ya sifa zake za kuponyesha ugonjwa huu wa kisukari. Mmea wa insulini, sawa gisi mnaona hapa kwa picha, wakati mimi mwenyewe niliuona sikuwa kwa kweli na ujua. Ila nikaita Kongo na watu wakanyelezea kama wanajua mmea huu. Ni majani na wataota fasi nyingi sana huko kwetu. Fasi zingine, mmea huu unapatikana pia, na watu wengi wanautumia nyumbani mwao sawa mmea tu wa mapambo. Na mimi nakumbuka nilishawahi ingia kwa nyumba nyingi hapa Canada, na nikakutana mmea huu katika nyumba za watu, na wanautia kabisa kwenye meza sawa decoration. Matumizi ya majani hii kwa kweli haiko complicated. Kila usubuhi unachukua unakula majani mawili, na magharibi unakula lijani moja, na unafanya hivi kwa siku 30, donc 30 jours. Unakula jani mbili usubuhi, na magharibi unakula tu jani moja. Sasa watu wengi gisi wanafanya majani hii, wanaipanda kwa nyumba yao. Ni majani ambayo haiombi, haina shida sana kwa kupanda, na inaota fasi yote. Unaweza ukaipanda nyuma ya nyumba yako, au unaweza ukaitia kwa machupa, unaipanda ndani ya nyumba yako, in the house. So haiko shida sana kabisa, ninakuwa mbio sana. Kufatana na research nimefanya, dawa hizi zinatumika kabisa, na watu wengi wamepona na dawa hizi. Kwa yule ambaye anaweza jiuliza, mimi niko nakunywa dawa nyingine, niaje naweza nikachanga dawa hizi juu hiyo? Hiyo ni swali nilipata sana. Ndiyo, kufatana na research nilifanya, zote zinaonesha ya kwamba dawa hizi mbili unaweza kuzitumia hata kama unatumia dawa nyingine ambayo wadokta wanakuandikia. Na ukisikia kama wakati unazitumia haujisikii vizuri, hapo basi unakata kwanza, na acha hata for one week, hata kwa wiki moja kwanza pite mbele upime tena kuendelesha. Mbele ya kumalizia, napenda niongezee sana sana kwa ndugu zetu ambao wako North America, au yeyote yule ambaye anagisi ya kununua vitu kwa Amazon, nimetia lien hapa chini kwa video hii kwa YouTube. Kuna dawa moja ambayo pia mnaweza mkapima, juu hizi ni dawa ambazo dokta wako haweza kukuandikia. Haziko dawa zinatengenezewa na hizo ma big company, pharmaceutical companies. Ndiyo kwa maana dokta yako haweza kukuandikia. Ila pima dawa hiyo pia, hiyo ni ya kununua, haiko, hautaitengeneza mwenyewe. Kufatana na témoignage ambazo ziko hapo, kufatana na testimonies ambazo ziko hapo, inaonekana dawa hiyo pia imesaidia watu wengi. Basi link iko kwa video hii kwa YouTube. Mungu katika upendo wake, kwa kila ugonjwa ambao tunaweza tukapata hapa duniani, Mungu alitayarisha already dawa. Sisi kazi yetu, Mungu ametupea knowledge kwa mambo ya mitandao. Tunafanya ma research ili tupate kusaidia familia zetu. Ndio kwa maana tunakuomba pia, wakati unaona video ya hivi, basi usisahau kupartage, kushare, ili ndugu mwenye hajaiona pia aione na ipate kumsaidia. Basi Mungu awabariki. Jina langu William Muyuku, nawapenda sana. Mungu akiwasaidia, akikusaidia, akikuponyesha, akiponyesha ndugu yako, akiponyesha rafiki yako, basi msisahau kumrudilia na kumshukuru, kumwambia asante. Much love.